Your Excellency, the People's President. Katangia chiela dek moko kum mine. Shukrani yangu kubwa sana kwa sherehe kama hii ambapo Mungu ameisha mchagua mtumishi maneno la Bwana kiongozi wetu ambaye Mungu amemweka ili kwamba aweze kuongoza katika kaunti hii yetu. Uwezi kusimama au kujitokeza mbele ya mfalme kama hujaruhusiwa au hujapewa ruhusa. Lakini huyu mama akajitokeza mbele ya mfalme kwa kuwa alikubali kuingia mahali. Itasema juu ya wanawake wakuu waliokuwa na imani ambao kwa jinsi yao na kwa ajili yao tumepokea baraka kutoka kwa Mungu. Wako imara, wako shupavu, wamekata shauri kwamba hawatarudi nyuma mpaka kile ambacho Mungu amewapa wakatimize, wayatimize na watu waone kwa macho yao. Bwana asifiwe. Ruth akawa mwanamke mjasiri wa Mungu ambaye aliweza kuingia. Akasema itakuwaje? Itakuwaje na mimi simjui mume? Majibu ya Mariamu ni kwamba alijibiwa President. Naam. Nafikiri wale wako hapa wamesikia vema, maana mimi mwenyewe sasa tunataka kusikia kutoka kwa viongozi, lakini kabla nimpe majority leader coming among all Kenyans, and I'm very sure the regime of the 5 years will be very productive in all sectors, programs and projects during this period. May God give you life. May God give all members of parliament. Tuliamua mimi na Uhuru Kenyatta tushikane mkono ili tuweze kuleta mabadiliko ya kudumu. Tumeangalia pale ambaye mvua ilianza kupiga wa Kenya ni wapi. Kwa hiyo kupiga wakati baada ya uhuru kupatikana, wakati ma viongozi walitofautiana. Sisi tunataka kurudi pale ili tuanze kuunganisha wa Kenya ili tuzikwa kwa msingi ya ukabila. Nataka Wakenya wote wawe kama kitu kimoja. Yes. Wakuria, Wajaluo, Wamaragoli, Wakisii ambao wanaishi Migori, nataka wawe kama wandugu, kama kitu kimoja. Ili Migori iunganishwe sawa sawa. Let us unite in the interest of development. God bless Migori. God, one anybody can take to the bank. We are saying whoever is against the unity of the people of Kenya is an enemy to Kenyans. And therefore, we fully support the handshake. And we encourage Baba, go, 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 Baba, go. Ya kwamba, sisi tunakuunga mkono kwa masuala ya handshake because you mean well for Kenya. Na sisi tukiunga mkono masuala ya handshake, mumeona juzi, iko viongozi wengine wanapinga mambo ya handshake. Yule mtu ambaye anapinga mambo ya handshake ajui uchungu ya kijana wake kupigwa risasi na polisi wakati wa demonstration. Vijana wetu waliuliwa, na ndipo sababu baba akasema wacha damu isimwagike.
na baba sio mjinga, ya kwamba ile safari yetu ya Canaan bado hiko. Na baba, mimi nakuomba tafadhali, hii mambo ya kugeuza katiba ni muhimu sana. Kukomboa Kenya yetu, ni lazima tuangalie katiba, tuone ni wapi tunaweza rekebisha. Kwa sababu hii katiba ambayo iko sasa hivi ni kabila mbili ambazo zinatutawala peke yake tangu tupate uhuru. Huyo akitoka wanapatia Kalenjin. Kalenjin akitoka anaregeshia Kikuyu. Tunataka katiba ambayo itapatia kabila zote nafasi ya kukaa kwa serikali. Na hiyo sisi tunaunga. The Luo, I believe that any community must have only one leader at a time. Therefore we as Luo, our only leader is Raila Amolo Odinga. If he says yes, there is no even comma or full stop. It is yes. Therefore we are fully behind Baba in the handshake. And now that we have handshaked, I do not want Kenya that is proceeding on division, leaders who have ascended to positions of leadership based on hatred, can now no longer hide their face. They are running helter-skelter from all over one corner to the next, going to places that even they have not been invited. Yet they are very aware of the procedure of doing some of these things. Baba, we are fully behind you, and we want to thank the President for apologizing, for leading and apologizing for the bad deeds that the people of Migori and Kenya at large faced. Hey, it will start from now. However high or low they are, they must be dealt perpendicularly.